Ya kundi. Nini mbaya? Mbona unalia kwa barabara? Ujua na wake wa mzungu tuliwafanyia nini? Nini mbaya? Nimefika mzungu town usiku. Alafu? Na pesa. 1,926. Nimesave for 3 months. Ningine ningia grab na kizazi. Saa 5:30 ya usiku. Saa 5:45 naambiwa nitoke. Nasanga mimi nimekuja hapa na 1,926. Kusipoiri marafiki zangu, yani kwa kunywa chenye wanataka. Hiyo pesa imeisha sana. Sasa unaenda wapi? Kirgoli is at least huko bwana, naweza kunywa damu hata ya sungura mama. Yani 1,926 nimesave for 3 months. Wasichana wa Kizimu nakura in 15 minutes. 1964, hizo pesa ningekula for 3 years, hata ningeoa wanawake watatu. Sasa utafanyaje? Nimeenda! Naenda! Huko ni wapi sasa unaenda? Kirigori, nimekwambia afadhali nipate msichana wa Masai mwenye hata ajui kuvaa nguo. Alafu mwingine sahi niko na date mbili, nilikuwa nimebook date mbili leo na actress wawili. Kwani umetoka wapi? Si nimetoka huko kamera matembe ndani kabisa. Si ungerudi huko sasa, mbona unaenda kwingine? Nirudi na nilijua vizuri sana 1,926 nitakaa nazo for 3 months hapa. Nikatusi watu nikamwambia I've made it. Mama, I made it. Nikuja mzungu mama, I'm the nigga. I'm gonna spoil you. My life is spoiled. Wasichana wa mzungu, Mungu wepinya sema ina baba. What my vera yangi, nkongangana kulikimisa. Taka mkwe. Mungu ende piyazi mungu chukucha. Ndamu kama mungu nyomu. Mungu uchipa sana iti ya matana. Mungu ende uchipa.